Mtazamaji wa Star TV, karibu tena katika kipindi siku ya hii leo. Mungu ametupa neema nyingine tena, tumeweza kukutana, naamini ukiwa ubuheri wa afya kabisa. Na kama sivyo, basi Mungu bado ni mwema, endelea kumwamini na yupo njiani kwa ajili ya kukutimizia hitaji lako. Siku ya leo nimepata nafasi nyingine tena kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu Apostle Paul Damas Saidi kutoka Calvary Assemblies of God CAG Igoma. Na hapa studio kuna vingi ambavyo tunatarajia kujifunza kupitia mtumishi wa Mungu ambaye tumepata nafasi ya kuwa naye hapa studio. Na mada tutakayo kuwa nayo leo ni umuhimu wa imani. Umuhimu wa imani. Kuna vingi ambavyo pengine tumekuwa tukivisikia kuhusu imani, tumekuwa tukivifahamu kuhusu imani, na pengine kuna kitu ambacho haukijui ama kuna kitu ambacho umekuwa na utata nacho kuhusu imani. Siku ya leo nikukaribishe tena studio. Karibu sana. Unaweza ukatuma meseji yako kupitia namba ya simu 0655 77 07 96 0655 77 07 96. Mtazamaji, tuma meseji yako kupitia namba hiyo na mimi nitaisoma hapa studio kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Asante. Hebu sasa kwa majina uweze kujitambulisha vizuri ili mtazamaji aweze kukufahamu vizuri zaidi. Sawa, kwa majina yangu naitwa Apostle Paul Saidi. Natokea kanisa la Calvary Assemblies of God. Lipo Igoma, kituo kinaitwa ni Mto wa Uzima. Tunapatikana pale na tunamtumikia Mungu mahali pale. Tuko pale kwenye mkabala na kituo kile cha Ndama. Barabara ya Humaki, ukipita tu barabara ya Humaki, kanisa lilo karibu na barabara ya Humaki, utakuwa tupata, tuko hapa na kibao chetu kiko barabarani hapo. Sawa sawa. Amina. Sasa natamani moja kwa moja tuende kwenye mada ambayo imetukutanisha hapa siku ya leo. Umuhimu wa imani. Hivi mtu akisema imani maana yake nini? Hebu tuanzie hapa kutufundisha mtumishi wa Mungu ili tuweze kuelewa vizuri hapa. Kama mada yetu ilivyo, kama umuhimu wa imani. Katika ulimwengu tunaoishi kuna mambo ya aina mbili. Kuna mambo yanayoonekana kwa macho ya kibinadamu na kuna mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kwa yale ambayo hayaonekani kwa macho ya kibinadamu, tunatumia imani. Na neno imani lina maana ya uhakika. Kwa sababu unajua yale mambo yapo japokuwa huyaoni kwa macho. Kwa hiyo sasa unakuwa na uhakika. Biblia katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika. Maana unakuwa na hakika mambo yale hujayaona bado, ile unajua yapo. Mfano, Mungu tunajua yupo, lakini physically kwa macho ya damu na nyama watu hawajamuona, japokuwa wanajua yupo. Kwa hiyo imani inasimama hapo kwamba unapaswa umwamini Mungu yupo. Ukimwamini Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kuonekana bila kumwamini kwanza. Ukimwamini kwanza ndio anaonekana kwako. Na huwezi kuamini kwanza, lazima usikie. Ukishasikia unaamini ulichosikia na Mungu anajidhihirisha kwako. Kwa hiyo ndio mada yetu tulionayo leo, kwamba umuhimu wa imani. Mungu hatuoni kwa macho ya damu na nyama, lakini yupo. Na kwa kuwa yupo, tunatumia imani kumfikia. Tunatumia imani kupokea vitu kutoka kwake. Tunatumia imani, na ndio maana hata mtu anapoomba sio kwamba anamwomba Mungu anamuona kwa macho ya damu na nyama, lakini kwa njia ya imani anaamini anasikiwa. Anaamini atajibiwa. Kwa hiyo ni imani pekee inayotuweza kutuunganisha sisi na Mungu. Inaweza ikasababisha sisi tukapokea majibu kutoka kwa Mungu. Ndio kinachotuunganisha kati ya mwanadamu na Mungu, ni imani. Ndio maana ni umuhimu wa imani, kwamba unapotarajia Mungu akupe kitu, lazima uamini. Lazima uamini. Aza nikomea hapo kwanza kabla naweza kwenda sasa kwenye maandiko ili tukaangalia kwa upana kuhusu hili swala la imani. Sawa sawa. Hili swala la imani katika kitabu cha Waebrania
sura ya 11 na ule mstari wa 6. Nitaanzia ule wa pili nikasome mpaka wa 6. 11 na ule mstari wa pili mpaka wa 6. Anasema, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani tuwafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyodhahiri. Mfano ya mstari wa 4 nasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo ashuhudiwa kuwa ana haki. Mstari wa 5 anasema, kwa imani Enoki alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu alihamishwa, maana kabla ya kuhamishwa alishuhudiwa kwamba alimpendeza Mungu. Mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwanza mstari wa pili inazungumza habari ya wale waliotangulia kumwamini Mungu, kwa sababu sisi sio wa kwanza leo kumwamini Mungu. Kuna waliotutangulia, kuna Ibrahimu walitutangulia, kuna manabii walitutangulia, hata Mwokozi wetu Yesu na mitume waliotutangulia. Lakini unaangalia kanuni inayozungumzwa ule mstari wa pili kwamba kwa imani, kwamba washuhudiwa kwa imani yao walipokea. Na inakuja na zungumza mpaka inarudi kitabu cha Mwanzo kwa habari ya Habili na Kaini, inazungumza alimtolea Mungu sadaka ya kumpendeza, lakini inazungumza ni kwa imani. Lakini utatoka hapo anakwenda zaidi, ule mstari unaofuata anazungumza kwa habari waliofuata, wote wanazungumzwa walifanikiwa kutendewa na Mungu, walifanikiwa kupokea waliohitaji kwa Mungu, ni kwa njia ya imani. Walimwamini Mungu. Mfano, Habili amechukua sadaka anaipeleka, lakini kwa sababu aliamini, ile sadaka ilimpendeza Mungu. Ilimpendeza Mungu kwa sababu aliamini Mungu yupo, aliamini Mungu ananiona, aliamini Mungu ananisikia, ndio maana akampendeza. Na ndio maana inarudi kwenye mstari wa 6 inazungumza kwamba pasipo imani haiwezekani. Hakuna njia ambayo itamfanya mwanadamu ampendeze Mungu au amsogelee Mungu au apokee kitu kutoka kwa Mungu. Ni imani peke yake. Hiyo ndio itasababisha mwanadamu apokee kitu kutoka kwa Mungu. Na imani inakuwa katika moyo wa mtu na inatengeneza matokeo ya nje. Inakuwa katika moyo wa mtu, inatengeneza matokeo ya nje. Na ndio maana inazungumza ni kwamba kwa imani wazee wetu walishuhudia. Maana hata mtu anayeomba lazima awe na imani. Hata kama unatoa lazima uwe na imani. Watu watakuona unatoa, watu watasikia unaomba, watu watasikia asa unaomba, asa umefunga, lakini pasipo imani haiwezekani. Watu wataona matokeo ya nje ambayo yanasababishwa na imani iliyo ndani yako. Wataona matokeo ya nje kwa sababu wakisikia unaomba ni matokeo ya kile ulichokiamini ndani ambacho kiko mbele. Mfano, kuna habari moja katika kitabu kile cha Marko ile sura ya 5 na mstari ule wa 25 kwenda mpaka 32, kwa habari ya yule mama aliyekuwa anavunjwa damu miaka 12. Inazungumza yule mama alisikia habari za Yesu. Kama misingi ya imani inavyozungumza, lazima usikie, na lazima ukisikia uamini ulichokisikia. 3, lazima ukitende kazi ulichokiamini. 1, usikie. 2, uamini ulichokisikia. 3, ukitende kazi kile
kile ulichokiamini ndio unapata matokeo. Tunapozungumza kusikia, umesikia habari za Mungu, lazima uamini Mungu yupo na Mungu aweza kuniponya na Mungu aweza kunisaidia, halafu unatembea kazi. Ukishatembea kazi, ndipo unapata matokeo ya kile ulichokitarajia kwa Mungu. Na unapomwamini Mungu, lazima uelewe, nimemwamini Mungu ana uwezo gani? Je, aweza kunisaidia shida nilionayo? Maana changamoto nyingine ni viwango vya kuamini. Viwango vya kuamini. Kwa kadri unavyomwamini Mungu kwa kiwango kikubwa, imani yako ikuwa kubwa, ndivyo inavyotengeneza matokeo makubwa ya majibu yako. Lakini ukiwa na imani ndogo, ndivyo utakavyochelewa kupokea muujiza. Maana kinachokuunganisha kati ya wewe na Mungu ni imani. Kwa hiyo ukikosa imani, huwezi kupokea kutoka kwa Mungu. Ukikosa imani, huwezi kujibiwa. Kwa hiyo lazima wewe, msingi wa kupokea kwako ni imani. Ngoja nipitie kidogo. Yesu alipoguswa na yule mama alikuwa anavunjwa na damu miaka 12, kwa sababu yule mama alisikia na akaamini. Ngoja nipitie haya maandiko ili mtazamaji na msikilizaji ukapate kuelewa kwa upana. Kuanzia mstari wa 25 nitasoma. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12. Elewa, tatizo lake limekuwa miaka 12. Tusome kuendelea. Na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimia vitu vyote alivyonavyo, kusimfanya hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika makutano kwa nyuma, akagusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, akasema, ni nani aliyeyagusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusongasonga, nawe wauliza nani aliyenigusa? Akatema pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hili. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu, naye akatetemeka akijua kilichompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Asante mchungaji. Apostle, okay, labda nikuulize swali hapo, kwa sababu umetupa msingi mzuri kuhusu imani na tayari umetuambia kwamba bila imani hatuwezi kupata kutoka kwa Mungu. Sasa natamani kujua, labda mtu anaweza akafanikiwa, pengine tunaamini kwamba wengi wanafahamu Mungu yupo, okay, na wanalijua hilo kwamba Mungu yupo. Sawa. Mtu anaweza kaishi maisha mafanikio hata kama hana mahusiano mazuri na Mungu? Ni ngumu kwamba anaweza akaishi, kwa sababu maisha mafanikio inategemea nini anaamini. Kwa sababu kuna wengine hawamwamini Mungu ila wanaamini vitu vingine. Na maisha ya mafanikio inategemea mtu anachapa kazi. Lakini kama mtu anataka kupokea kitu kutoka kwa Mungu, lazima awe na imani. Na hapo sasa kuna tofauti gani kati ya imani na matumaini? Mtu akikwambia kwamba uwe na tumaini, uwe na imani, ni maneno ambayo yana tofauti ama yapo? Ni maneno mawili tofauti, lakini unaweza kaona kama ni jambo moja. Kwamba imani ndio inayotengeneza tumaini. Kwa sababu imani anapoamini
anakuwa na matarajio, na haya matarajio ndio tumaini. Kwani nini maana matarajio? Labda ni kitu ambacho mtu anakitazamia kukipata. Na matumaini? Matumaini bado, kwa sababu mtu anasema natumaini kupata pesa. Kwa hiyo maana yake tu ana matarajio ya mbele ambayo kitu anakuwa hana wakati huo, lakini kinatokana na kuamini mipango yake ya mbele. Sawa, naomba nisome meseji za watazamaji wachache ambao wametuma meseji zao. Huyu anasema mimi naitwa Kalani Lukula nikiwa Nkololelo Bariadi. Hilo kanisa makao makuu yake lipo wapi? Mchungaji Apostle atakujibu baadaye kwamba hili kanisa makao makuu yake lipo wapi. Huyu anasema naitwa mchungaji Edina, nipo Nyegezi Calvary. Nawapata vizuri sana, muhimu wa imani pamoja sana. Asante sana mchungaji Edina. Kwa jina ni Hanson kutoka Mwazungi. Nashukuru kwa kipindi kizuri. Asante sana Hanson kutoka Mwazungi. Bado tunaendelea na mtume hapa na anaendelea kutupitisha kwenye umuhimu wa imani. Labda mtume sasa tusaidie kwamba imani ya mtu inaweza ikatengenezwa kulingana na mazingira, au imani inaweza ikatengenezwaje kwa mtu yani? Imani inaweza ikatengenezwa kutokana alichokisikia cha kwanza. Mbili, kutokana na alichoona kinatendeka. Hasa anatendewa mwingine. Mfano nimesoma kwa huyu mama. Yeye hakuona watu wanapona. Lakini alisikia kwamba Yesu anaponya. Akaamua kwenda. Lakini kuna watu wengine kwenye Biblia wao waliona. Asa kipofu anaona na wao wanaamini kupitia kuona. Na ndio maana hata watazamaji kuna wengine wao wanaamini wakiona. Hata kama alikuwa aamini. Lakini akiona sasa wagonjwa wanapona, na yeye anasema ngoja na mimi nikaombee. Kwa hiyo imani inaweza kujengeka kwa msingi hiyo, kwamba kusikia au kuona kwa mtu. Kwa sababu imani haiwezi kujengeka bila taarifa hizo mbili. Lazima mtu apate taarifa ambayo itamfanya kuamini. Taarifa ipite kwenye kusikia au kuona. Hapo ndio inajengeka. Na ndio maana ukimsoma mfano Petro kwenye Luka, Yesu anamkuta ufukweni mwa ziwa. Ametoka kuvua hajapata samaki. Yesu anamwambia toka nyavu zako mpaka kididini ukavue samaki. Petro anasikia, anaamini, na anakwenda na anapata. Kwa hiyo alisikia. Ni kitu alichokuwa amevua usiku kucha hajapata samaki, lakini anasikia kupitia neno la Yesu. Kile kilichokuwa kimemkosa usiku kucha, anasikia, anaamini, na anaona naweza kukipata, na anashusha nyavu zake, na tayari anapata samaki. Sawa. Sasa kuna huyu anauliza kwamba naomba kujua sababu ya walokole wengi uchumi wao ndio unakuwa mbaya sana. Mikaeli kutoka Geita anauliza hili swali. Huyu mpendwa yuko kwenye eneo moja. Kwa hiyo anaona walokole waliomzunguka ndio anajaji kwa hivyo. Lakini akizunguka nchi nzima atajua kwamba walokole anachokisema si kweli. Kwa sababu kuna watu na wajua wana fedha nyingi tu ndio wameokolewa. Lakini ukikaa kwenye eneo moja, mfano kwenye mtaa mmoja ukaangalia za watu 20-10 wameokolewa, unaweza ukajaji kwamba wote wako hivi. Kumbe hesabu dunia nzima wapo waliookolewa. Kwa hiyo usijaji kwa sababu unaona wawili watatu. Fanya utafiti kwa upana, ujue kwa nini hawa wako hivi. Sawa. Sasa mtume ulituambia kwamba imani kwamba lazima kuwe na taarifa kwanza ili mtu awe na imani. Inatokana kila alichokisikia. Sasa natamani kujua kwamba maadui wa imani ni vitu gani labda vinavyoweza kusababisha kwamba mtu akaonekana hana imani. Maadui wa imani
moja wapo ni taarifa mbaya, kinyume na imani, kwa sababu taarifa mbaya inamshusha mtu moyo, inamvunja moyo. Mfano Petro, ukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 14, inazungumza habari ya Yesu alivyokuja anatembea juu ya maji. Ilikuwa alfajiri. Basi kwamba wanafunzi walipomwona wakasema, kama ni wewe Yesu. Tena Petro ndiye alisema, niruhusu nije. Yesu akasema njoo. Petro akaamini, akashuka kwenye chombo akamfuata Yesu. Lakini Biblia kwamba alipotazama upepo akaona shaka. Kwa hiyo alipoona shaka akaanza kuzama. Leo alianza vizuri kwa kuamini alichoambiwa na Yesu. Lakini baada ya kuona upepo akapata taarifa mbaya, sitaweza kutembea, akaanza kuzama. Maana yake imani iliondoka baada ya kuona taarifa mbaya. Imani ya kuwa kinawezekana hiki iliondoka. Na ikiondoka, nguvu za Mungu zilizokuwa zinakuwezesha kutembea au kutenda zinaondoka. Unabaki wewe kama wewe. Sawa. Asante sana mtazamaji ambaye unaendelea kutuma maoni yako kupitia namba ya simu 0655 770796. Na mimi maoni yako ninayasoma. Huyu anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe hapo studio. Naitwa Musa Mashauri kutoka Buhongwa. Nabarikiwa sana na kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, kinanipa maarifa ya kimungu. Asante sana mtumishi wa Mungu Musa Mashauri kutoka Buhongwa kwa kuendelea kutufuatilia vyema kabisa. Labda sasa nirudi kwa mtumishi wa Mungu hapa ili aweze kutusaidia zaidi kuelewa kwamba nikuuliza sasa kwa uelewa wako mtumishi, kwamba unadhani kwa dunia sasa hivi watu wanaishi kwenye imani inayotakiwa hasa, ama ni kuna kitu kinapelea ili kutengeneza ile imani? Naweza kwenye dunia leo naweza kaitenga katika magrupu matatu. Kuna watu wanaoishi kwenye imani hasa, na kuna watu wanaoishi nusu. Yaani imani yao bado haijakaa sawa. Na kuna watu hawana imani kabisa. Wapo. Hawana imani kabisa. Na hao ukianza kukutana na watu ndio utaelewa kwamba mwingine ana imani, mwingine ana nusu. Na ndio maana anaweza akawa na maswali, kweli Mungu anaweza akafanya kipofu akaona? Mungu anaweza akaondoa vile? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu ana mashaka na Mungu. Hana imani thabiti kwa nani? Kwa Mungu. Na kwa kuwa hana imani thabiti kwa Mungu hawezi kupokea. Kama nimetoa habari ya Petro kwamba ameanza vizuri kutembea kwenye maji baada ya kuamini Yesu amemwambia njoo. Akaamini akaanza kutembea. Lakini alipoona shaka akazama. Ile nguvu iliyokuwa inamwezesha kutembea iliondoka. Kwa hiyo huyu mtu aliye na shaka hawezi kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Hawezi. Kwa hiyo taarifa mbaya ambazo zitaleta kumvuja moyo, kumkatisha tamaa, kutomwamini Mungu, hicho ndicho adui mkubwa wa imani. Na ndio maana ukisoma kwenda chini kimalizia hapo katika ile kitabu cha Marko sura ya 5, nadhani mstari wa 31 kwenda mpaka 36. Utagundua kuna baba mmoja alienda kwa Yesu, alikuwa na mtoto anaumwa. Wakati yuko kwa Yesu anazungumza na Yesu, ameshakutana yule mama alikuwa anavujwa damu miaka 12, ameshamponya. Yesu anajiandaa ende kwake. Wanakuja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi. Wanamwambia, kwa nini kuendelea kumsumbua mwalimu na wakati mtoto amekufa? Maana yake yeye alitoka nyumbani akiwa na taarifa ya ugonjwa. Lakini Yesu amekubali, bado hajarudi, anapewa taarifa mbaya zaidi. Ya kwamba mtoto amekufa, kwa hakuna haja ya kuendelea kumsumbua mwalimu. Yesu aliposikia maneno yale ya kineno, alimwambia aamini tu. Kwa hiyo aliyapinga kwa neno ya kumwambia aamini tu, ili yule mtu asiruhusu taarifa mbaya ikamwondoa kwenye imani ya mtoto amekufa. Na aliliamini lile neno la Yesu mpaka wakaondoka pamoja na Yesu, akakuta nyumbani kwake watu wanalia, lakini bado anaamini.
kumyumbisha wale watu alioona wanalia, wala watu waliokuwa nasema naye. Akaingia na mtoto akafufuliwa. Lakini kama angeruhusu ile taarifa mtoto wako ameshakufa, asingepokea muujiza, asingepokea. Sawa sawa, labda nisome tena meseji za watumishi wa Mungu wachache ambao wanaendelea kuzituma hapa studio. Na mimi sasa kuna vingi ambavyo umeanza kujifunza kutoka kwa mtume hapa Paulo Damas. Huyu anasema asante mchungaji, ninakubali mafundisho hayo, Mungu akutie nguvu. Unalipi na kumwambia? Aendelee katika imani. Na aendelee kusikiliza, atajifunza vingi, na kutazama atajifunza vingi. Huyu anasema mtumishi amesema kweli kabisa. Ukiwa na mashaka kwenye imani huwezi kufanikiwa, ila ukiamini tu itakuwa. Huyu anasema ni John Kintu kutoka Kigoma mjini. Asante John Kintu kutoka Kigoma mjini. Na mtazamaji, tafadhali unaweza ukatuma maoni yako na mimi nitayasoma, usipige simu. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe hapo studio. Naitwa John Mlima kutoka Kapanga na Chingwea. Nimebarikiwa sana na mahubiri ya hapo. Asante sana John. Huyu anasema niko Dodoma, sauti sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Judith Pentekanto kutoka Mkuranga Pwani. Nabarikiwa sana na umuhimu wa imani. Mungu akubariki sana mchungaji. Huyu anasema nafuatilia vizuri. Swali la mtu mmoja anaweza kuwa mtume pia ikawachanganya wachungaji. Huyu anauliza swali mtumishi. Nafuatilia vizuri, swali mtu mmoja anaweza kuwa mtume pia akawa mchungaji? Hebu msaidie. Anasema ni anaitwa Yohana Kaminu. Okay. Yeye kama anataka kujua nitampa tu akajisomea kwenye Biblia. Katika kitabu cha Efeso sura ya 4 na mstari ule wa 11 na 12. Atakuta pale vimeainishwa huduma. Lakini na Yesu alitoa akasema kuna mwingine alimpa talanta 3, mwingine 5, mwingine 1. Kwa sababu hizi huduma tumezipata kutoka kwa Mungu, sio za kujipa. Na hutazielewa kiurahisi, ila sisi tunazielewa kufuatana na utendaji wake. Kwamba zinatofautiana kiutendaji. Zinatofautiana kiutendaji. Kiutendaji. Ndio zinazotofautiana. Ndio maana wote tunaweza kuitwa mhubiri, lakini nitafahamu huyu ana huduma ya kielimu, huyu ana huduma ya kichungaji, huyu ni mwinjilisti na huyu ni nabii. Sasa huyu anasema ndugu mtangazaji, napenda kuuliza katika matajiri tulionao hapa Tanzania, hata tunaowafahamu katika matajiri 5 walokole hawapo, na ndio hao wanatoka upande wa pili, si kwa Ukristo. Kwa nini iko hivyo? Okay. Kuwepo kwamba 5 wasiingie kwenye 5 bora walokole haina maana ya kwamba Mungu habariki. Narudia tu kusema kwamba haina maana ya Mungu habariki. Kwa sababu wapo wengi, na tuangalie kwamba mambo kadhaa. Kwamba leo tunapozungumza wokovu Tanzania, nadhani ukiwa na miaka mingi 100, muda mfupi. Lakini ukiangalia watu duniani wamekuwepo miaka, na ukiangalia katika rekodi anayozungumza, wengine wako topu kwa sababu ya utajiri waliolisi kutoka kwa mababu zao. Anaendeleza. Lakini hawa wengine utaona kabisa alitoka kwenye familia maskini, lakini Mungu kambariki. Kwamba hana mwendelezo, kwamba aza babu yake alikuwa tajiri, lakini Mungu kamuinua, kamfikisha kwenye kiwango fulani. Kwa tujifunze kwa hao. Sawa. Sasa turudi kwenye mada ambayo tuko nayo hapa. Mtu anaweza akawa pengine hana imani, tuseme labda imani yake imevunjika. Mtu kama huyu afanye nini sasa ili imani yake iweze kurudi kwenye kiwango ambacho kinatakiwa na aweze kupokea vitu ambavyo pengine anavitarajia? Kwamba mtu kama huyu aliyevunjika, cha kwanza
asikie neno la Mungu, ajifunze na ajue ni nini kilichomvunja moyo. Akishajua akiepuke. Kama ni taarifa mbaya aziepuke. Ni kama ule nilimtolea mfano yule baba aliyekuwa na mtoto. Ameenda kwa Yesu akiwa mgonjwa, baadaye akafariki. Bado Yesu hakuruhusu taarifa mbaya zimvunje moyo. Kwa hiyo lazima ulinde, ujue ni nani ananipa taarifa. Unajua kuna wakati mwingine tunapokea taarifa, unakuta kwa mtu hayajui vizuri mambo ya Mungu. Lakini anakuambia yeye anamjua Mungu, halafu anakukatisha tamaa. Na kwa sababu unamwamini, lazima utaiamini ile taarifa. Kwa sababu taarifa inatenda kazi kwenye moyo wa mtu kutokana na yule mtu unamwamini. Na ndio maana kama mimi niamini, hata nikikwambia neno lolote halitakuuma. Kwa sababu sikuamini. Halina nguvu. Ila kama ninakuamini, lazima litende kazi. Na ndio kuna watu anaambia kitu na mtu analia machozi. Lakini kaambiwa na mwingine asilie machozi. Kwa sababu yule anamwamini, anamtegemea. Na amemwambia sasa nimekukataa. Sasa kwa jinsi alivyojenga imani kwake, yale maneno yanamuumiza nini? Kwa hiyo mtu kama huyo asiruhusu taarifa mbaya, aruhusu taarifa njema ya neno la Mungu. Ili imani yake nini? Ikue na asimame. Sawa sawa. Mtazamaji, nadhani kuna vingi unaendelea kuvifuatilia na kuvifahamu kutoka kwenye kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Na naamini sasa kuna kitu ambacho pengine umekipata kutoka kwa mtume Apostle Paul Damas kutoka Calvary Temple. Sasa ni Calvary Assemblies of God, amesema ni CAG. Asante sana mtazamaji, naendelea kutuma message yako. Huyu anasema kwamba naitwa Godfather, napenda kuuliza kama kusudi la Mungu ni kuishi milele, kwa nini kama kusudi la Mungu ni kuishi milele, kwa nini aliweka mti wa mema na mabaya katika bustani ya Edeni? Sasa nadhani ili swali mtumishi wa Mungu atakujibu kwa wakati mwingine, muda umekimbia sana. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Rose Daudi kutoka Mwadegi, nimejifunza mengi kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Asante sana Rose, pamoja na wengine wengi ambao mmeendelea kuzituma meseji zenu katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kutufuatilia vyema. Naona muda wetu sasa unakimbia kwa ajili ya kuendelea na kipindi kingine. Tunaye mgeni mwingine hapa studio. Niombe mtume hapa sasa utusaidie. Kama mtumishi atataka kupate sasa kwa ajili ya mambo mengine, ama akitaka kupata kujifunza zaidi kutoka kwako, anaweza kukupataje? Labda utusaidie hapo. Akitaka kunipata, kwanza tunapatikana jijini Mwanza, tuko Igoma. Pale na mimi Igoma, na kwa njia ya simu anaweza kanipata kwa namba hii, andike 0762020449. Ukipiga ni ya kwangu mwenyewe. Na pili, tunapatikana kwenye mtandao wa Facebook, napatikana kwa Paulo Saidi. Na ukienda TikTok bado utanipata kwa Paulo Saidi. Ukienda Instagram na pengine ukanipata kwa jina hilo hilo. Tunapatikana. Na vile vile napatikana kanisani kuanzia Jumatatu saa 4 kukutana na watu wenye shida na maombezi. Napatikana kuanzia Jumatatu saa 4 mpaka saa 12. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi napatikana kanisani. Kwa hiyo ukipiga hilo, kama unahitaji huduma au unataka kufika kanisani, nitakuelekeza unipateje. Hata kama una changamoto, wewe piga tu hiyo, nitakuelekeza unipateje. Kama uko karibu majirani hapa na Mwanza, maana tunapokea watu kutoka Msoma, kutoka wapi, na Mungu anawaponya. Kwa hiyo nipende tu kuwakaribisha wote na kuwakaribisha kabisa kwa huduma. Sawa sawa. Nashukuru sana mtume kwa kuwa na wewe siku ya leo. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Mtazamaji, naomba twende mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutakuwa na mgeni mwingine hapa studio kwa ajili ya kuendelea na masomo mengine ambayo tuko nayo. Mimi naitwa Madosh James. Tafadhali endelea kubakia kwenye TV yako, usibanduke. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili.